Leo tuna furaha kubwa, tumekongamana hapa pamoja na wanabiashara wetu ambao wanajiita contractors wa county government ya Kakamega. Tumekuwa na mpangilio ya kuzungumzia yale madeni ambao wanawadai wana Kakamega County wakiongozwa na governor wetu Fernandes Barasa. Tuliwahi kumuita Fernandes Barasa Nairobi kama seneti, tukamuuliza atueleze kiwango cha madeni ambayo wanadai contractors wetu hapa Kakamega. Akaleta orodha ya majina ambayo ilionyesha ni kampuni gani, ni pesa hundi gani ambao wanastahili kulipwa. Sasa hiyo orodha yenye alitupatia ndio tumekuja nayo na wafanyikazi wetu kutoka ofisi ya Senator kule Nairobi ambao wako hapa, na tumeshinda leo tangu asubuhi tukifanya verification and validation. Imepatikana na dosari mingi, siwezi kuzungumzia kwa sababu sasa tunaenda kuandika report. Lengo la hii press conference ni kuwashukuru wale wanabiashara ambao wamekuwa wavumilivu huku wakidai mamilioni ya pesa kutoka county government. Ninawashukuru kwa kuwa wavumilivu na washukuru kwa kuendelea kupeana services kwa county government, kwa sababu ilikuwa katika hatari ya kusimama kufanya kazi kama nyinyi kama contractors to withdraw your services. I am particularly touched by the account zenye zimepewana hapa juu katika ile workshop, kutokana na wale contractors wanapeana service kwa mahospitali zetu, upande ya usafi, upande ya chakula, upande ya pharmaceutical supplies zenye wamepeana na wajalipwa. Kuna mtu hapa mwenye anadai county government 250 million shillings. So many people ambao hawajalipwa. Kwa hivyo nataka kumuhimiza gavana wa Kakamega kwamba sheria ya bunge inamuamuru kwamba apeane priority kwa mishahara ya wafanyikazi, apeane priority for contractors so that the people in this county who took government with the county government not only have an opportunity but also enjoy the new structure of ugatuzi. So I want to encourage him asiwe mzembe, na yeye hana excuse kwa sababu pesa yote share for revenue ya yenye ilikuwa kwa madeni ya Oparanya yenye Uhuru alikuwa hajamlipa na yenye alistahili apewe na Ruto kwa financial year 2023-2024 tumemletea, na ile yenye ilibaki nyuma kwa miaka ya Oparanya tena tunamletea. Vile mnaona Barasa akitembea namna hivi, ako na pesa, hata hii maringo kidogo kidogo inatokana na mtu mwenye ako na shibe. Kama angekuwa ako na njaa kama nyinyi na mimi, angekuwa anahangaika vile tunahangaika kufanyia watu wetu kazi. This is not a meeting to find fault with Barasa. It is a meeting to show the people of Kakamega kwamba devolution works. Na kama wanaona kitu inaharibika ama mambo inakwama, sio kwa sababu ya makosa ya devolution, ni makosa ya mtu mwenye ako kwa driving seat, mwenye anastahili ahakikishe kwamba hii kitu kifanyike. Tumepata complaint kubwa kuhusu pesa inaitwa retention. Retention ni ile pesa ambayo hubaki katika ofisi ya Barasa mtu akiendelea kutengeneza mradi yenye amepewa atekeleze. So tumepata hii pesa kutokana na uchunguzi wetu, huwa inapelekwa katika cooperative bank, umefungua kwa account hundreds of millions, hiyo account sahihi has been swept clean. Hakuna pesa kwa account, kuna
kuuliza baraza pesa ya retention hundreds of millions inatoka wapi. Number 2, kuna tetezi kwamba Department of Finance Barasa ameweka deputy director ambaye ni bibi ya mfanyikazi wake. I think the lady is somebody called Valerie Makiendewa, whatever it is. Huyu mama anafanya kazi akiwa katika boma ya governor. She literally lives in that home. We want Governor Barasa a release huyu mama atoke hapo. Mambo ya procurement and payment must be done above board in the offices. Tunatetezi, and we want to ask Barasa to stop. Kwamba bibi yake amefungua ofisi hapa Kefingo, na katika hiyo ofisi sio ofisi ya first lady, na kama kweli ni ofisi ya first lady, katika sheria ya Kenya hakuna kitu inaitwa first lady. Wametenga hiyo kinyume ya katiba ya Kenya. Lakini Kenya kinatukera sana ni kwamba ndani ya hiyo ofisi wanafanya procurement kwa kampuni ambazo tuko na wasiwasi kwamba huenda, kwa sababu zinafanya procurement kutoka kwa hiyo ofisi, huenda zinahusika na first lady. Na hizi kampuni more than 6 ndio zinapata 60% ya kandarasi za kufanya kazi hapa Kakamega. Finally, we know kutoka tetezi ya wananchi kwamba kuna mfanyikazi mmoja upande ya barabara mwenye amepewa barabara ya kutoka roundabout ya Maiakalo kwenda paka Shinyani, ndio anapewa kazi mingi wakinyima contractors wengine nafasi ya kufanya kazi. These are the oversight issues that we must continue polishing and cleaning up so that Kakamega County works. Finally, mkubwa ya polisi Kakamega, I want you to respect the Senate of the Republic of Kenya. Umefanya makosa makubwa sana kuamriwa na Barasa uje Golf Hotel eti mimi nimeita hapa contractors ndio tujiandae kufanya maandamano kwenda kufuruka county government offices hapa Kakamega. Police officer, I am not a vindictive person. Mimi sijai kuwa na bahati kama yako ya kufanya kazi ya kuwa promoted kutoka police officer mpaka uwe mkubwa vile ulivyo. Respect the Senate. It was amazing kwamba ulituma polisi hapa. Even if ulituma polisi hapa, do you think the management of Bond Portal can give idhini kwa an illegal entity? We are here because we paid for the conference facility. We paid for the room, paid for the public address, paid for the refreshments, water and soda for everybody, so that we have a decent intelligence meeting. Police must be in a position to gather intelligence on its own, not to be ordered around by Barasa, who spends county funds to peddle influence. Sisi hapana, hatujakuja hapa kufanya mambo ya waganga ama mambo ya being abducted. Barasa ndio yako na sifa ya kuchukua pesa kwenda kwa waganga kutoa nguo akifanya mambo yao ambayo sisi hatuelewi. Pesa ndio Barasa ndio huyo anapigana na Rashidi kwa sababu ya maneno ya abduction. I am a highly competent professional, a public servant who for a period of over 20 years I have dedicated myself to integrity. Yeah. I cannot do something as abusive as to lead contractors to the county government in a demonstration. What for? Why? When I have the biggest platform in the land is Parliament. I can articulate anything and everything. When I'm the floor of Parliament, I urge the police officer not to be influenced by undue influence from the governor to work with me. We want this place to succeed.
you should read from the same script with the police officer in charge of the Ekolomani sub-county. When we were there 2 days ago, he brought us police officers who gave us security. He never came with an attempt to disperse us. And we have written to you. You have the letters. What more did you want me to do? Asanteni sana. Ninataka kurudi Nairobi. Niende nitekeleze hiyo maneno watu wame niambia hapa leo. One question, Senator. How much in pending bills did the governor brought the list to the Senate? The total amount. The total amount which the governor brought ran into hundreds of millions. It was 1.5 billion. Lakini kutokana na mkutano ya leo tumepata ni ukora. Over 70% of the people who attended today, their companies were not on the list. So alileta list ambayo ilikuwa feki ndio ikae kwamba ni kidogo analipa. Alificha other pending bills. Lakini kutokana na mkutano wa leo tumeongezwa other pending bills na tu kupitia hawa to we have run out messages. By the end of 14 days we will have a comprehensive list of all the pending bills, because now we are not getting from Barasa, we are getting from the tenderers, the contractors themselves. Na ningependa ku encourage contractors usiogope kwamba mkileta bill zenu Barasa atakataa kumlipa. Pesa yenye Barasa anapeleka kwa waganga, hiyo pesa badala ya kuharibia huko alipe contractors wetu. Kuna senior kwa contractors ambao tutakio kuona hapa, tutaona. Do you think kuna maendeleo kwa sort out hivi? One of the complaints in the meeting ni kwamba kuna mapendeleo kulipa contractors. Kuna wale ambao ulipo kwa haraka. Lakini some of the senior contractors who are not going to corrupt, like Midland. Mzee Midland, our mzee of this place, Kuka, because he's not contract, he's owed 250 million, amekuja, ameleta his evidence, tuko naye. So the people who are corrupt are the ones who go and cut deals with Barasa, so that when nikulipe haraka, ndio mimi nipate hii. Hiyo, we want to discourage, nataka watu kulipe, first come, first serve.